Yes, thank you. Assalamu alaikum wanafunzi. Ni kipindi kingine tena tumeweza kukipata leo hii. Mkiwa pamoja na mwalimu Peter Mungai. Leo hii wanafunzi nataka tushughulikie somo la sarufi. Lakini kabla sijataja hayo ama kabla sijashughulikia sarufi, nitamueleza kuwa katika somo la Kiswahili huwa tuna vipengele vitano muhimu vya kushughulikiwa. Tunacho kipengele cha kusoma, tunacho kipengele cha sarufi, cha tatu tuna kipengele cha kusikiliza na kuongea, nne tuna msamiati, na tano tuna kipengele cha kuandika, hasa kile kinachoshughulikia uandishi wa ubunifu wa insha. Leo hii tutashughulikia kipengele cha sarufi, na chini yake mwanafunzi tutashughulikia aina za maneno. Lakini kabla sijamueleza zaidi chini ya aina za maneno tutashughulikia nini, ni vizuri nimjuze kuwa katika somo la Kiswahili tunazo aina nane za maneno. Aina nane za maneno mwanafunzi. Ya kwanza ni vivumishi. Pili tuna nomino. Mwanafunzi, tuna nomino. Tatu tuna vitenzi. Nne mwanafunzi, tuna vielezi. Tano tuna viunganishi. Sita mwanafunzi, tuna viwakilishi. Viwakilishi mwanafunzi. Tena tuna vihusishi. Na nane mwanafunzi, tuna vihisishi. Vihisishi mwanafunzi pia vinaitwa viingizi. Kisawe chake ni viingizi. Hizi ndizo aina nane za maneno tulizo nazo mwanafunzi. Leo hii hatutashughulikia aina hizi zote. Leo hii nimelenga tuweze kushughulikia vivumishi. Vivumishi kama aina mojawapo ya maneno. Kwanza mwanafunzi, tujiulize vivumishi ni nini? Mwanafunzi, vivumishi ni maneno yanayoelezea zaidi kuhusu nomino. Maneno yanayoelezea zaidi kuhusu nomino. Vile vile mwanafunzi, vivumishi huelezea kiwakilishi cha nomino. Vivumishi huelezea kiwakilishi cha nomino, na vile vile huelezea nomino zaidi. Mwanafunzi, ni vizuri tujue vivumishi ni nini, na tumeshajua. Kutoka hapo ni vizuri tuweze kujua aina za vivumishi ili tuweze kushughulikia moja kwa moja aina hizo mpaka pahali muda utakapoturuhusu. Aina za vivumishi.
aina za vivumishi. Mwanafunzi, tuna takriban aina kumi za vivumishi. Tuna takriban aina kumi za vivumishi. Na nitavitaja moja kwa moja ili tuvishughulikie kwa njia inayofaa zaidi. Kwanza, tuna vivumishi. Vivumishi vya sifa. Pili, tuna vivumishi vimilikishi. Vivumishi vimilikishi. Wanafunzi, pia tuna vivumishi vionyeshi. Vionyeshi pia mwanafunzi, kisawe chake ni viashiria. Vivumishi viashiria. Vile vile tuna vivumishi vya idadi. Tuna idadi mwanafunzi. Vile vile tuna viulizi. Vivumishi viulizi. Sita mwanafunzi, tuna vivumishi vya pekee au halisi. Pekee au halisi. Tena tuna vivumishi vya au ganifu. Au ganifu. Nane mwanafunzi, tuna vivumishi vya virejeshi amba. Virejeshi amba. Aina nyingine, tukipata muda tutashughulikia, ni vivumishi vya nomino. Vivumishi vya nomino mwanafunzi. Kwa hivyo, kutokana na aina hizi, tulizo nazo hapa nimeorodhesha tisa, wacha tuanzie kwa aina ya kwanza, ambayo ni vivumishi vya sifa. Vivumishi vya sifa. Mwanafunzi, vivumishi vya sifa ni nini? Vizuri tujulie swali hilo na tuweze kulijibu. Vivumishi vya sifa mwanafunzi, huwa vinaelezea tabia, vinaelezea sura, vinaelezea hali au jinsi mtu au kitu kilivyo. Vivumishi hivi huelezea tabia, huelezea pia sura, hali au jinsi kitu au mtu au jinsi kitu au mtu alivyo. Vivumishi hivi vya sifa. Na mwanafunzi, vivumishi hivi vimegawanywa katika sehemu mbili. Tuna aina mbili. Tuna aina mbili ya vivumishi vya sifa. Kwanza, tuna sifa, vivumishi vya sifa ambishi. Na pili mwanafunzi, tuna vivumishi vya sifa kapa. Sifa kapa, wengine wanasema ni sifa tasa, wengine wanasema ni sifa guni. Na hivi sasa tutaweza kuona tofauti kati ya vivumishi vya sifa ambishi na sifa kapa ni gani. Kwa hivyo wacha kwanza tuone vivumishi vya sifa ambishi.
vivumishi vya sifa ambishi vinahusu nini mwanafunzi? Vivumishi hivi sifa zake huchukua viambishingeli. Sifa zake huchukua viambishi ngeli. Nitakuelezea kwa dakika chache hii inamaanisha nini. Na viambishingeli hivi hubadilika mwanafunzi kuligana na nomino husika. Viambishingeli hubadilika kuligana na nomino husika. Nomino husika ni nomino inayotumiwa katika sentensi. Nomino husika, nomino inayotumiwa katika sentensi. Kwa hivyo, mwanzo, wacha tuone mifano ya vivumishi hivi. Mifano ya vivumishi vya sifa. Mifano, mwanafunzi. Sifa hizi mwanafunzi, tukiziorodhesha ama vivumishi vya sifa, sifa ambishi, huwa tunaweka pamoja na mzizi. Tuna sifa baya. Tuna sifa zuri. Tuna sifa dogo. Tuna sifa refu. Wanafunzi. Tuna sifa fupi. Tuna sifa bichi. Mifano ya vivumishi vya sifa abishi. Niliposema kuwa sifa zake huchukua viambishingeli, ndio maana nikiorodhesha sifa hizi naacha mzizi kwa sababu ya nomino husika. Na utaona vizuri nikitoa mifano ya sentensi. Kwa nini vivumishi hivi ni vya sifa abishi na vinachukua viambishingeli? Nikitoa mifano ya sentensi, niseme mkeka mweupe umeoshwa. Sentensi ya kwanza. Mkeka mweupe umeoshwa. Kivumishi cha sifa hapa mwanafunzi ni eupe. Mzizi wake ulikuwa eupe. Tukikiorodhesha hapa tukisema eupe. Lakini kwa sababu ya nomino husika mkeka, na nomino hii ni katika geli ya ui, ndio maana tukasema mkeka mweupe. Ingekuwa ni gari, hatungesema gari mweupe. Tungesema gari jeupe. Kwa hivyo, vivumishi vya sifa abishi hubadilika kulingana na geli husika. Kwa hivyo, neno linaloelezea zaidi kuhusu mkeka wetu ni mweupe, kivumishi cha sifa abishi. Mfano wa pili wa sentensi mwanafunzi ni upi? Ni mtoto mnene anasoma. Mtoto mnene anasoma. Sifa ni nene. Nomino husika ni mtoto katika geli ya awa. Kwa hivyo tutasema mtoto mnene. Kivumishi chetu hapa ni mnene. Kivumishi cha sifa abishi. Mfano wa tatu, mwanafunzi, labda katika geli tofauti, ni mbwa wakali wamefungiwa. Mbwa wakali wamefungiwa. Sifa mwanafunzi hapa, sifa yetu ni kali. Ikuwa na tugiorodhesha hapa, tugiandika mzizi kali. Sababu kuacha nafasi ya nomino husika. Kwa hivyo, sifa ama kivumishi cha sifa abishi ni wakali.
na wamefungiwa. Labda naweza toa mfano wa mwisho. Mfano wa mwisho niseme gari jeupe. Gari jeupe limeegeshwa. Gari jeupe limeegeshwa. Kwa hivyo sema gari. Kwa hivyo gari ni katika gelia lia. Kwa hivyo nomino nyingi tukitumia sifa jeupe tasema jeupe, hata shati, hata igawa langu si jeupe. Ni la samawati. Tasema gari jeupe limeegeshwa. Kwa hivyo mifano ya sifa abishi mwanafunzi ndio hii, na mifano ya sentensi ili kuweza kuelekeza zaidi. Moja kwa moja mwanafunzi, tuigie aina ya pili ya vivumishi vya sifa. Aina ya pili na tumesema ni vivumishi vya sifa tasa. Aina ya pili ya vivumishi vya sifa. Aina ya pili. Sifa, vivumishi vya sifa tasa. Na tulisema tasa pia ni guni. Na tukisema guni pia, tukasema pia ni kapa. Na kama unavyojua, tasa ni isiyo zaa. Hasa, kiube cha kiume, kisicho zaa. Ni kumaanisha nini tukiigilia kwenye vivumishi hivi? Tunamaanisha kuwa vivumishi hivi, vivumishi hivi havichukui, havichukui viambishi ngeli. Kwa hivyo hatuviweki mizizi, kwa sababu vile kivumishi kilivyo ndivyo chatumika katika, ndivyo chatumika katika sentensi. Huwa hakibadiliki katika wingi, katika umoja hakibadiliki. Kwa mfano hapa nikirudi nyuma kidogo, naweza nikasema mkeka mweupe. Sentensi hii tukiandika katika wingi mwanafunzi, ungekuwa karibu ningekuuliza, tunafaa kusema mikeka mieupe imeoshwa. Naweza uliza mikeka mieupe imeoshwa. Tukiangalia hapa mwanafunzi, sijui sentensi ya pili kama unaweza nipatia wigi wake. Mtoto mnene anasoma. Nafaa kusema watoto wanene wanasoma. Hapa kwenye vivumishi vya sifa tasa au kapa, katika wigi, katika umoja, kinabaki vile vile. Haya, mifano ya vivumishi hivi mwanafunzi na havibadiliki katika wingi ni hatari. Mifano, tuna hatari mwanafunzi, tuna sifa safi. Na ukiniruhusu, unaweza kuelezea zaidi kuhusu sifa safi. Sifa safi hii ya wakanganya wanafunzi sana na waneni wa lugha. Sifa hii haichukui kiabishi awali cha ngeli. Kwa hivyo ukisikia mwanafunzi amesema, ama mtu mwingine yote yule amesema, nimekutana na dereva msafi, hicho ni Kiswahili kibaya, unafaa kusema dereva safi. Haya, acha nisieleze zaidi kutoka hapo. Bora, sifa bora. Sifa bahili, sifa shujaa. Sifa mwanafunzi, bingwa. Sifa nyingine, tuna halali. Halali. Tuna sifa dhaifu. Dhaifu. Tuna sifa ghali. Ghali. Tuna sifa imara. Mifano ya baadhi ya sifa kapa ama sifa tasa. Sifa ambazo haziwezi zikachukua viabishi awali vya ngeli. Mwanafunzi kutoka hapo, wacha tuone mifano ya sentensi katika sifa tasa.
Mifano ya sentensi mwanafunzi katika sifa tasa. Sentensi hizi ni zipi mwanafunzi? Sentensi ya kwanza ni mavazi bora. Mavazi bora hupendeza sana. Mavazi bora hupendeza sana. Sifa bora mwanafunzi haichukui kiabishi awali changeli. Hawezi ukasema mavazi mabora. Hicho ni Kiswahili kibaya. Hicho ni Kiswahili ambacho kinaweza kukupoteza katika kusoma kwako kwa lugha hii. Msasi hodari. Msasi ni anayesaka. Msasi hodari alimuua simba. Alimuua. Alimuua simba. Kwa hivyo sifa yetu hapa, sifa kapa, sifa tasa ni hodari. Mfano wa tatu mwanafunzi wa sentensi katika sifa tasa, viumishi vya sifa tasa ni mabanati nadhifu watapiga deki. Mabanati nadhifu watapiga deki. Kupiga deki, ile hali ya kuosha nyumba ni mabanati. Mabanati ni wasichana. Sifa yao ni nadhifu. Nadhifu ni kumaanisha ni watu wanaojua usafi. Kwa hivyo mwanafunzi, mifano ya kuonyesha viumishi vya sifa tasa ndio hii, ili tuweze kuingia kwenye aina ya pili ya viumishi. Aina ya pili ya viumishi. Aina ya pili nayo ni viumishi vimilikishi. Viumishi vimilikishi. Vyahusu nini mwanafunzi? Viumishi hivi vimilikishi ni maneno yanayoonyesha umiliki wa kitu ama kuwa na kitu fulani. Huonyesha umiliki wa kitu. Umiliki wa kitu au kuwa na kitu fulani. Kuwa na kitu fulani. Kitu hicho ni chako. Nikiongezea naweza nikasema kuwa tuna aina tatu kuu. Tuna aina tatu kuu za viumishi vimilikishi. Tukitegemea ama tukiliganisha na nafsi tulizo nazo za Kiswahili. Kwa hivyo hapa nitachora jedwali dogo takuwa na ngeichora hapa. Iliweze kuelewa vizuri sana mwanafunzi, viumishi vya ama viumishi vimilikishi vinavyoonyesha kumiliki. Takuwa na nafsi. Takuwa na umoja wa nafsi hiyo. Na takuwa na wigi wake. Nafsi
Nafsi ya kwanza, mzizi, angu, wingi, etu. Tumaini wanafunzi nazielewa nafsi hizi. Sasa wanafunzi wa darasa la nane unafaa kuzielewa zaidi. Mzizi wa pili, nafsi ya pili, mzizi ako, wingi enu. Nafsi ya tatu, mzizi ake, wingi au. Mwanafunzi, kwa kifupi, hivi divyo vivumishi vimilikishi kwa kifupi. Sasa kile tu kimebaki ni kutumia mifano ya sentensi kuonyesha jinsi vivumishi hivi vimilikishi vinatumiwa vipi wakati unapotunga sentensi zako. Na kwa hivyo moja kwa moja nitaingia kwenye sentensi, mifano ya sentensi. Sentensi ya kwanza ni uzi wangu umekatika. Uzi wangu umekatika. Sentensi imetumia nafsi ya kwanza umoja. Tukiandika katika wingi, ungekuwa karibu wanafunzi ningekuuliza uniandikie wingi wa sentensi hii. Wingi ni nyuzi zetu zimekatika. Kwa hivyo unapata kuwa wingi wa angu ni etu. Na tumetumia nomino katika geli ya uzi. Mfano wa pili ni upishi wako unapendeza. Upishi wako unapendeza. Sentensi mwanafunzi imetumia kivumishi kimilikishi cha nafsi ya pili umoja. Sentensi tukiandika katika wingi, tasema mapishi yenu yanapendeza. Mfano wa tatu ni marashi yake yananukia. Marashi yake yananukia. Na unapata kuwa mwanafunzi tumetumia nafsi ama kivumishi kimilikishi cha nafsi ya tatu ake, na tumesema marashi yake. Na sentensi tukiandika katika wingi, marashi ni nomino katika geli ya yaya, na kama unavyofahamu ama kama vile umefunzwa, nomino zote katika geli ya yaya huwa hazibadiliki katika wingi, zinabaki vile vile. Maneno mengine yanaweza badilika, lakini nomino hizi huwa hazibadiliki. Wingi wake utasema kuwa marashi yao. Sababu tulisema wingi wa ake ni ao. Marashi yao yananukia. Marashi pia unaweza ukaita manukato. Mfano mwingine naweza nikatoa ni huo wa marashi yao, na nimeshautoa. Kwa hivyo wacha tufikishe vivumishi vimilikishi hapo, tuigie aina ya tatu. Aina ya tatu ya vivumishi mwanafunzi, maneno yanayoelezea zaidi kuhusu nomino na kiwakilishi cha nomino. Kwa hivyo aina ya tatu ni vivumishi viashiria au vionyeshi. Vivumishi viashiria au vionyeshi. Na kabla sijaelezea hapa, ni vizuri niseme wakati unapotumia ama wakati unapotunga sentensi katika vivumishi vimilikishi, ni lazima uzingatie ngeli.
unapotuga sentensi zako. Lazima geli zigatiwe, geli ya nomino husika. Haya, vumishi viashiria vinahusu nini hasa mwanafunzi ama vionyeshi pia unaweza viita hivyo. Huonyesha mahali kitu kilipo. Ni maneno yanayoonyesha mahali kitu kilipo ama tuseme tu kwa kifupi. Huonyesha mahali kitu kilipo, yani huashiria, hukuonyesha kitu kiwapi mwanafunzi. Na kitu hicho mwanafunzi kinaweza kuwa karibu hapa tu karibu, vile vile kinaweza kuwa mbali kidogo, ama kiwe mbali sana. Kwa hivyo huwa tunaorodhesha hivyo tunapo tukizingatia ama tukishughulikia viumishi viashiria. Kwa mfano kitu kikiwa karibu, nitoe tu mfano. Kitu kikiwa karibu, tunasema tu kiko tu hapa. Kikiwa karibu, tunasema ki hapa. Kikiwa mbali kidogo, tunasema kitu hicho kipo hapo. Kikiwa mbali sana, tunasema kitu hicho kipo pale. Kazi ya viashiria ni hiyo, huonyesha pahali kitu kilipo. Kutoka hapo mwanafunzi, wacha tuangalie labda mifano. Naweza tumia mfano mmoja kabla hatujashughulikia aina za vivumishi viashiria. Tunaweza tukasema mkunga huyu akiwa karibu, mkunga huyu akiwa mbali kidogo, tasema mkunga huyo, na akiwa mbali sana tasema mkunga yule. Mkunga mwanafunzi ni aina ya samaki, na vile vile mkunga ni mtu anayesaidia akina mama kujifungua, pia anaitwa mkunga. Haya, makabati haya makabati katika geli ya lia, mkunga ni awa mwanafunzi. Kutoka hapo mwanafunzi, wacha tuone aina za viumishi viashiria. Baada ya kuelezea hayo, ili uweze kuwa na mwao zaidi. Tunapozungumzia viumishi viashiria, inahusu nini hasa wanafunzi? Aina. Na mwanafunzi, tuna aina mbili za viumishi, mbili hasa viumishi viashiria. Tuna viumishi viashiria radidi, viumishi viashiria radidi. Pili, mwanafunzi, tuna viumishi viashiria visisitizi. Viashiria visisitizi.
Visitizi pia tuwaviita takriri. Ukitaka. Na viita pia viashiria ama vimishi viashiria takriri. Wacha tuone radidi. Viashiria radidi. Na inamaanisha nini tukisema radidi? Vimishi hivi ni viashiria ama ni vimishi viashiria vinavyo rudiwa rudiwa. Ama viashiria hivi hurudiwa rudiwa. Unapotumia katika sentensi utapata tunapotumia vimishi hivi huwa tunavirudia rudia. Radidi maana yake ni kurudia. Kurudia rudia. Mifano ya sentensi sema dada huyu huyu ataliwakilisha taifa. Dada huyu huyu. Mfano wa sentensi. Dada huyu huyu. Ataliwakilisha taifa. Ataliwakilisha taifa. Mwanafunzi ukitazama hapa, viumishi hivi, tumesema ni radidi, hurudiwa, rudiwa. Kwa hivyo utapata huyu, huyu. Mfano wa kivumishi kiashiria radidi. Mfano wa pili wa sentensi, mwanafunzi, ni kucheza huko huko, diko kutakako waumiza. Kucheza huko huko. Diko kutakako waumiza. Kwa hivyo mwanafunzi tumeweza kurudia huko huko. Radidi. Mfano wa tatu wa sentensi. Mfano wa tatu mwanafunzi wa sentensi inayotumia kiashiria radidi ni guo hiyo hiyo inanitosha. Guo hiyo hiyo inanitosha. Mfano wa kivumishi kiashiria radidi hiyo hiyo. Sentensi ya mwisho ni tusema tunda hili hili. Tunda hili hili ndilo lenye mabuu. Limeoza likapata mabuu. Kwa hivyo sema tunda hili hili. Kwa hivyo tuna radidi. Tuna rudia rudia. Hatusisitizi. Haya, aina ya pili mwanafunzi, viashiria visisitizi. Vivumishi viashiria visisitizi, na tulisema pia visisitizi pia ni takriri. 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 Viashiria hivi ni viashiria vya kutilia mkazo. Kwa kifupi tuseme kutilia mkazo. Katika sentensi vikitumika vinatumika kutilia mkazo. Wakati unapotumia katika sentensi. Na moja kwa moja tutaangalia mifano ya sentensi. Sentensi zilizo na viashiria takriri. Sentensi ya kwanza mwanafunzi ni nyumbani mumu humu munagiza. Nyumbani mumu humu munagiza. Sentensi hii
imetumia ngeli ya pakumu nyumbani. Kumbuka kuwa tukiongezea nomino kiabishi tamati ni, nomino hiyo hupoteza ngeli yake na moja kwa moja huchukua ngeli ya mahali, ngeli ya pakumu. Kwa hivyo kisitizi, kiashiria kisitizi ni mumu humu, unasitiza. Mfano wa pili wa sentensi ni kucheza kuko huko. Hapana, ya kuko huko huu mfano mwingine. Nasema kucheza kuko huko, hapo tunaweza toa pia mfano huo tuliotumia hapa, kucheza huko huko. Kwa hivyo tukisitiza tunasema kucheza kuko huko. Diko, kutakako waumiza. Tukisisitiza, huu ni mfano tuliotumia kwenye viashiria radidi. Kwa hiyo tukisisitiza tutasema kuko huko, tukisisitiza. Tukitumia kiashiria ama kivumishi kiashiria takiriri ama kisisitizi. Kutoka hapo mwanafunzi toa mfano mwingine, sema wadudu wao hao. Wadudu wao hao. Wadudu wao hao, mfano mwingine, waliwauma watoto. Waliwauma watoto. Kwa hivyo mwanafunzi ukitazama hapa, mfano mwingine wa kiashiria ama sentensi iliyo na kiashiria kisisitizi. Nito mfano wa mwisho, niseme jiko lilo hilo liliwashwa asubuhi. Jiko lilo hilo liliwashwa asubuhi. Kwa hiyo mwanafunzi hapa bado tunasisitiza, si jiko jingine, ni lilo hilo. Kwa hivyo mwanafunzi, hiyo ndio mifano ya vivumishi viashiria visisitizi. Na ningependa pia kushughulikia aina ya nne ya kivumishi, aina ya nne. Kabla sijapokea maswali yenu, aina ya nne ya vivumishi tulivyo navyo katika Kiswahili mwanafunzi, aina ya nne ni vivumishi vya idadi. Vivumishi vya idadi. Mwanafunzi, vivumishi vya idadi. Vivumishi hivi mwanafunzi vinahusu nini? Mwanafunzi, vivumishi hivi hutaja vivumishi hivi huwa vinataja hesabu ya kitu au watu, kiasi cha vitu au viumbe fulani. Ndivyo maana vinaitwa vivumishi vya idadi. Vinatupatia kiasi, vinatupatia hesabu, hesabu ya vitu au viumbe fulani, vivumishi hivi vya idadi. Mwanafunzi, jambo jingine la kujua ni kuwa vivumishi hivi ni vya aina tatu. Ni vya aina tatu. Aina ya kwanza mwanafunzi ni vivumishi vinavyotaja idadi kamili. Vivumishi vinavyotaja idadi kamili. Yaani idadi inayohesabika. Idadi kamili. Tunasema pia ni inayohesabika. Kwa Kiswahili kingine pia tunasema idadi iliyo dhahiri. Aina ya pili mwanafunzi ni
idadi isiyo dhahiri. Viumishi vya idadi isiyo dhahiri. Uwezi ukasema ni ngapi. Pia tunasema ni jumla. Tatu mwanafuzi ni viumishi vinavyotaja nafasi katika orodha. Vinavyotaja nafasi katika orodha. Viumishi vinavyotaja nafasi katika orodha. Mwanafunzi. Na kwanza kabisa tutaangalia viumishi vinavyotaja idadi kamili. Kabla sijajibu maswali yenu. Viumishi vinavyo vya idadi kamili. Viumishi hivi mwanafuzi, viumishi hivi huwa tunatumia maneno kama vile vitatu. Maneno kama vile vitatu. Maneno kama vile hamsini. Maneno kama vile kumi. Natumia idadi kamili. Maneno pia kama vile mia moja. Viumishi vya idadi kamili. Idadi inayo hesabika. Na nikitoa mifano ya sentensi mwanafuzi. Nikitoa mifano ya sentensi. Nafaa kutoa mifano ya sentensi mwanafuzi. Sentensi ya kwanza. Mwalimu mkuu amenunua mabasi saba ya abiria. Sentensi. Mwalimu mkuu amenunua mabasi saba. Saba mwanafunzi ndicho kivumishi cha idadi inayohesabika, idadi kamili. Mabasi saba ya abiria. Idadi kamili, idadi inayohesabika. Mfano wa pili mwanafunzi ni mkulima amepanda migomba miwili. Mkulima amepanda migomba miwili. Mwanafunzi, kivumishi ni miwili. Kinataja idadi kamili, idadi nayo julikana, idadi nayo hesabika. Mfano mwingine wa tatu ni viti kumi na vitatu vimepotea. Viti kumi na vitatu vimepotea. Kwa hivyo mwanafunzi, kumi na vitatu ni idadi kamili. Idadi inayo hesabika. Yeah? Idadi ambayo tunaweza elezea ni gani. Na kufikia hapo mwanafunzi, naonelea tufikishe hapo kwenye aina ya nne ya viumishi vya idadi, ili niweze kujibu maswali yako, maswali uliyotuma, maswali ya Kiswahili kuhusiana na viumishi. Kuna mwanafunzi hapa anasema kutoka sehemu ya Santos, mwanafunzi wa darasa la nane, na anasema swali lake la kwanza ni mwizi alibebwa hobela hobela jana jioni. Kielezi cha namna au jinsi katika sentensi hii ni kipi? Jina langu ni Santos. Mwalimu, mimi ni Santos mwanafunzi, mimi ni mwalimu, mimi ni Santos mwanafunzi wa darasa la nane.
Swali langu ni mwizi alibebwa hobela hobela jana jioni. Kielezi cha namna au jinsi katika sentensi hii ni kipi? Anauliza hivyo. Ni hobela hobela. Jinsi alivyobebwa. Ni hobela hobela mwanafunzi. Nimekujibu swali hilo. Esther anasema ako na swali. Shujaa inachukua geli yoyote? Shujaa. Sijapata swali hili peupe, lakini shujaa ni katika geli ya awa. Ni katika geli ya awa, na kwa hivyo nimekupata vizuri. Shujaa sana sana itachukua sana sana nomino katika geli ya awa. Unaweza ukasema dereva shujaa, mwanafunzi shujaa. Haichukui geli yoyote ile, inachukua geli ya awa. Esther, lakini hajasema ametoka wapi. Kutoka hapo pia tunaye mwingine hapa anauliza, bado ni huyu huyu. Hamjabu mwalimu. Naomba unieleze matumizi ya mingi na mengi. Ni Helena kutoka Nakuru. Mingi na mengi. Mwanafunzi, hiki ni kivumishi ambacho tunafaa kushughulikia kwenye somo letu tukipata nafasi nyingine, ama kwenye somo letu litakalofuata. Ingi, Helena, ni kivumishi cha idadi isiyohesabika. Ingi. Na kivumishi hiki ingi huwa ni mzizi. Helena kutoka Nakuru, naweza labda nikakuelezea hapa. Ingi huwa ni mzizi wa kivumishi cha idadi isiyohesabika. Idadi ambayo huwezi ukaelezea kiasi ni kipi. Na ingi ikiwa ni mzizi hivi, tukitunga sentensi inategemea ni nomino gani imetumika. Kwa mfano, nitoe tu mfano wa sentensi pamoja na wanafunzi wengine waweze kusikiliza hapa. Utasema magari mengi. Magari mengi yameoshwa. Wacha niongezee. Magari mengi yameoshwa. Mfano wa kwanza. Sahani nyingi. Sahani nyingi zimenunuliwa. Zimenunuliwa. Wanafunzi. Kwa hivyo akiko nauliza tofauti ya ingi na engi. Huwa hatuna kivumishi engi. Ingi ndio huwa inabadilika kulingana na nomino husika. Kwa mfano tukisema magari mengi, sahani nyingi, miti mingi. Wanafunzi, natumai unanipata. Kwa hivyo ingi ni kivumishi cha idadi isiyohesabika. Na kuna baadhi ya wanafunzi, na ningependa kuwakosoa hapa. Nimekutana na wanafunzi wengi sana wakiniuliza, mwalimu, je, ingi ni kivumishi cha idadi isiyo hesabika ama ni kivumishi cha pekee? Wanafunzi, nikuelezee kwa sababu wanaokosea. Vivumishi vya pekee, na nitavishughulikia kwenye kipindi kingine hapa, ni vitano tu. Huwa tuna ote, oote, tuna igine, enye na enyewe. Vimefika hapo. Ingi haiko kwenye orodha ya vivumishi vya pekee. Ingi iko katika orodha ya vivumishi vya vivumishi vya idadi isiyohesabika, na itakuwa somo langu la kipindi kitakachofuata. Oote huonyesha au hurejelea nini? Mwanafunzi anauliza hapa kuhusu kivumishi cha pekee. Oote anaitwa, hajataja jina lake, ametaja jina lake, anaitwa Maureen Opisa kutoka pia sehemu ya Nakuru. Oote hurejelea nini? Maureen kutoka sehemu ya Nakuru. Oote hutumika kwa maana ya bila ya kubagua. Maureen kutoka Nakuru, bila ya kubagua.
Yani uko na uhuru wa kuchagua kitu miongoni mwa vingine. Wakati unaposema ote, yani hauwezi ukabagua. Hutumika kwa maana ya bila ya kubagua. Ama uko na uhuru wa kuchagua kitu miongoni mwa vingine. Na nikitoa mfano ndasema, nunua gari lolote ulitakalo. Nunua gari lolote ulitakalo. Kwa hivyo uko na uhuru wa kuchagua kivumishi oote. Beatrice kutoka Nakuru. Pia nauliza, niko Kilifi, Juma yumo chumbani mwake. Yumo imetumikaji. Juma yumo chumbani mwake. Juma yumo chumbani mwake. Yumo, kwa sababu yumo imetumikaji katika sentensi hii. Mwanafunzi, wacha ni kujibu swali hilo baadaye. Maswali yazidi kuja, na wakati huu ningependa pia kuangalia vumishi vya idadi isiyohesabika, sababu naona maswali bado hayajaweza kutirika kwa wingi. Vumishi vya idadi isiyohesabika. Ndivyo nataka kutazamia mwanafunzi, idadi isiyohesabika kwa dakika chache zilizobaki. Vumishi vya idadi isiyohesabika. Nitaje tu kwa kifupi mwanafunzi, sababu nimepata swali hilo limeulizwa hapa, ili niweze kuelezea zaidi. Mifano inayotumika ni tele, na swali jingine lililoulizwa ingi, tele, mzizi ingi. Hili ni swali lililoulizwa. Ingi, pia tuna chache. Chache, tuna maridhawa. Mwanafunzi, tuna maridhawa. Pia tuna kadhaa. Tuna maradufu. Tuna maradufu. Vile vile tuna kocho kocho. Kocho kocho. Baadhi ya mifano ya vumishi vya idadi isiyohesabika. Yani tunaita pia jumla. Idadi isiyo dhahiri. Idadi hii huwezi ukasema bidhaa hizi ama vitu hivi ni idadi hii. Ni idadi tu inayojumlisha. Na nitoe tu mfano wa sentensi mwanafunzi. Nitoe mfano wa sentensi. Mfano wa sentensi mwanafunzi. Sentensi zinazoonyesha vumishi vya idadi isiyohesabika ama jumla. Ulioni kuna matunda kochokocho. Ulioni kuna matunda kochokocho. Kochokocho mwanafunzi ni kivumishi cha idadi isiyohesabika. Kwa hivyo huwezi ukasema, huwezi ukaelezea matunda hayo ni mangapi. Kochokocho ni kumaanisha ni mengi sana huko sokoni. Na ni aina nyingi pia. Sentensi ya pili ni nyumba nyingi zimejengwa mjini. Nyumba nyingi zimejengwa mjini.
Mwanafunzi nyingi dicho kivumishi cha idadi isiyohesabika. Huwezi ukasema nyumba zenyewe ni ngapi? Huwezi ukaelezea. Ni nyingi tu, huwezi ukazihesabu. Na ukizihesabu utachukua muda. Aya, askari kadhaa wameshika doria. Askari kadhaa wameshika doria. Kadhaa, mwanafunzi, dicho kivumishi cha idadi isiyo hesabika. Mfano mwingine mwanafunzi ni watu wachache walifika mkutanoni. Watu wachache walifika mkutanoni. Mwanafunzi wachache ni kivumishi cha idadi isiyohesabika. Idadi ya jumla, mwanafunzi. Idadi isiyohesabika, idadi ya jumla. Wachache, huwezi ukaelezea ni wangapi. Mifano ya sentensi ya viumishi vya idadi. Na taka kujibu maswali mawili hapa. Kuna mwanafunzi anauliza kipepeo kiko katika geli gani? Davis kutoka Meru. Kipepeo Davis ni swali linalokanganya wanafunzi sana. Kipepeo ni katika geli ya awa. Kipepeo ni katika geli ya awa. Kipepeo ni mdudu. Mdudu aliye hai. Hata igawa nitakueleza swali hili zaidi katika kipindi kingine, kipepeo pia ni kitawe. Ni neno lilo na maana zaidi ya moja. Kipepeo pia ni kitawe. Nitakuelezea zaidi katika kipindi kingine. Mwanafunzi mwingine anauliza, mwalimu, nini swali kuhusiana na viumishi? Ufisadi unaleta maendeleo. Je, ufisadi ndio kivumishi? Ufisadi hapa si kivumishi. Ufisadi, mwanafunzi, ni nomino katika ngeli ya mwanafunzi. Derek Mwedo kutoka Loitoktok anauliza, je, mtu anaweza kuchanganya viumishi vya idadi katika sentensi? Inaruhusiwa, unaweza hata ukatuga sentensi, hata unapoandika insha unaweza ukapata sentensi iliyo na viumishi vya idadi na viumishi vya sifa katika sentensi moja, hasa unapoandika insha yako ama ukituga mfano wa sentensi, unaweza ukachanganya sababu zote ni katika aina za maneno. Nimeuliza swali hilo. Mwalimu, naitwa Kiala kutoka Kikuyu. Viumishi vya idadi huonyesha nini? Viumishi vya idadi, kama vile nilivyosema, hutaja hesabu, mwanafunzi, hutaja hesabu ya kitu, hutaja kiasi cha vitu, au kutaja hesabu au kiasi ama hesabu ya viumbe fulani. Viumishi vya idadi, mwanafunzi. Kutoka Kikuyu. Irene hajasema ametoka wapi. Igineo ni kivumishi cha pekee. Viumishi vya pekee, mwanafunzi, nimekuelezea ni vitano. Tuna enyewe, tuna ote, na vile vile tuna oote, na tuna ingine. Kwa hivyo igineo huzalishwa kutokana na ingine. Kwa hivyo viumishi vya pekee ni vitano, mwanafunzi, na nitakapo tena pata nafasi nyingine nitashughulikia viumishi hivyo vitano vya pekee. Tofauti ya sijapata swali hili vizuri. Tofauti ya viashiria visisitizi na viashiria radidi. Nilisema kuwa viashiria visisitizi husisitiza, vikitumika katika sentensi husisitiza. Navyo via radidi huwa vinarudiwa rudia katika sentensi hiyo. Kivumishi hicho, kiashiria radidi, hurudiwa rudiwa katika sentensi yenyewe. P
Peter Okelo anauliza kuhusiana na vimishi tasa kapa. Peter Okelo kutoka Nairobi, tafadhali rudia mifano ya viabishi, sio viabishi, vivumishi vya sifa tasa. Nilisema hivi mwanafunzi, mwanafunzi Peter Okelo, kuwa vivumishi vya sifa tasa huwa havichukui viabishi awali vya ngeli. Vinabaki vile vile. Na tukasema vivumishi vya sifa ni vya aina mbili. Kuna sifa abishi, na nikatoa mfano nikasema refu, nikasema fupi, vile unaweza ukasema mwanafunzi mfupi ama useme mwanafunzi mrefu. Tukasema tasa ni tofauti, havichukui viabishi awali vya ngeli. Nikatoa mfano nikasema bora, nikatoa safi, nikasema halali. Kwa mfano ukasema mwanafunzi bora ametuzwa, ukiandika katika wigi utasema wanafunzi bora, hautasema wanafunzi wa bora, kwa sababu kivumishi hicho katika umoja na katika wigi kinabaki vile vile. Vivumishi vya sifa tasa, na tukasema vinaitwa sifa tasa, kapa au guni, huwa havipachikwi, huwa haviongezewi viabishi awali vya ngeli. Mwanafunzi, natumai umenipata vizuri. Swali jingine. Kama umeuliza swali utajuaje viashiria radidi au visisitizi? Radidi tumesema mwanafunzi vinarudiwa rudia. Visisitizi havi vinasisitiza. Kwa mfano tulisema radidi unasema mtu huyu huyu, mtu huyu huyu, si mwingine. Na ukisisitiza, kiashiria kisisitizi, mwanafunzi utasema aje? Utasemaje kuhusu ukitumia sentensi hii mtu huyu huyu? Utasema mtu yuyu huyu. Mtu yuyu huyu ukisisitiza. Na ukigia kwenye bali kidogo, utasema mtu huyo huyo ukisisitiza. Na ukisisitiza hapa mbali kidogo, utasema mtu yuyo huyo. Kwa hiyo mwanafunzi, natumai umenipata hapo. Tazame swali jingine pia. Natumai umenipata hapo. Swali jingine. Kwa hivyo utajuaje tofauti? Nimekuelezea hapo. Viashiria visitizi, nimejibu swali hilo. Lako Aduru. Anauliza, jina langu ni Prosi, niko darasa la 8. Swali langu ni vivumishi vya aina gani huletwa sana katika mtihani? Swali hili nitalijibu kwenye orodha yangu ama kwenye kipindi changu hicho kingine. Niko na maswali yote ya KCPE yaliyotahiniwa kutoka mwaka wa 1993 hadi mwaka uliopita wa 2019 ama 19. Kwa hivyo maswali hayo nikiagazia maswali hayo, niko na maswali takriban 20, utaona ni vivumishi vipi hutahiniwa zaidi tukiwa pamoja. Kwa hivyo tutapitia maswali hayo moja kwa moja, sababu niko na maswali hayo yote. Hiyo nimejibu swali hilo, nimejibu. Kwa hivyo mwanafunzi, nimeona sasa sina la ziada ila kukuaga kwenye runinga hii yetu inayotuletea masomo ya elimu live ya KUTV. Na shukrani sana kwa kuwa nawe, na kuomba sana kwa sababu ya
wajua hili ama virusi hivi vilivyo katika taifa letu na dunia nzima kwa jumla, tuweze kuweka sheria ama kuzingatia yale tunayoelezewa na Wizara ya Afya kuhusiana na kunawa mikono, kuweka umbali unaotakikana. Mwanafunzi, tuweze kupatana kipindi kingine. Kwa jina naitwa Mwalimu Mungai, Bwana Peter Mungai, mwalimu wa Kiswahili. Tuweze kupatana kipindi kingine, Mola akitujalia wakati. Asanteni.